Gili nikiwa Ukunda, Man United hawana lao, goalkeeper amezembea, atafutiwe mbadala wake, apate ushindani. Rashid kutoka kwa Kali, Onana apewe muda zaidi, ataimarika. Mwingine hapa nasema mimi ni... Okay. Huyo ananichanganya kidogo. Nilikuwa nimekuuliza swali awali mtazamaji, nini kifanyike kuimarisha mchezo wa Man United angalau uanze kushinda tena, na jumbe zenu ndio tunasoma hapa kwa haraka tukimaliza maliza tu hivi. Ni Ivan kutoka Tairi, coach aoge na wachezaji wake bure hata faulu. Okay, sijui ataogaje na wachezaji wake. Mimi ni Daniel kutoka Turasha. Huyo mtoto akopoa, mgotee sana huyo wa chess, nitamgotea, ametoka nje kidogo lakini nitakuwa namgotea baadaye hapo. Nadhani kwamba nimekufikia hapa mtazamaji, sina la ziada na kuacha tu na hizo graphics za ratiba ya klabu bingo ya dimba la Europa ambayo itakuwa inafanyika usiku wa leo. Liverpool, Brighton, West Ham na Roma watakuwa hapa wakipigania nafasi ya dimba la Europa. Mimi ni Jeff Mogire. Na kuacha na ratiba ya klabu bingwa Europa.